Na benki ya ABC imezindua kadi ya malipo ya kabla inayomwezesha mteja kufanya manunuzi au malipo kwa fedha za China. Mkuu wa kitengo cha kidijiti wa benki hiyo Silas Matoi amesema hadi hiyo kadi hiyo ya Yuan Prepaid Visa Card itawasaidia wafanyabiashara au wazazi wa watoto wanaosoma nchini China kufanya malipo kwa kutumia kadi hiyo bila kuwa na akaunti ya benki ya ABC. Lakini kadi hii kwa especially kwa wanafunzi ambao wako China itakuwa ni rahisi sana kwa wazazi wao kuweza kuwaekea hela hapa hapa Tanzania, alafu wao wakawa wanatumia kule kutokana na matumizi. Basi hiyo ndio taarifa ambayo inatutimishia habari za uchumi na biashara.